Naitwa Swahili Hassan Jiriwa, karibu. Hii ni JIRIWAS TV. Shukrani sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwa JIRIWAS TV, lakini kama bado, tafadhali chini ya video hii bonyeza neno subscribe yenye alama nyekundu, subiri kidogo, bonyeza alama ya kengele nyeusi itakayotokea. Yani endapo tunatuma video ama kitu chochote kwenye YouTube channel yetu, unakuwa ni wa kwanza kupata taarifa hizi kabla ya mtu mwingine. Pale kinapokuwa kinakuwa posted, basi unakuwa unapata taarifa kupitia message mbalimbali za YouTube ambao wanakutaarifu hapo. Bana, leo tutakwenda kujifunza ni namna gani unaweza tukadownload KINEMASTER. Hii ni program ya edit video, lakini mara nyingi hii KINEMASTER inakuwa inatumika kuedit video kama hivyo, na audio pia. Unaweza ukarekodi hata audio kupitia hii KINEMASTER na ukaedit, ukaunganisha sauti, ukaingiza effect nzuri tu, ukatengeneza hata wimbo kupitia KINEMASTER. Lakini KINEMASTER mara nyingi kwa upande wa video inakuwa na copyrights ama inakuwa na watermark upande wa juu. Unapokuwa umetengeneza video yako, baadaye export video, inakuwa ina watermark ya KINEMASTER kwamba umetumia KINEMASTER ya bure. So hii KINEMASTER ni Pro, yani tunatumia KINEMASTER Pro ambayo kama imelipiwa ama kama tumeshainunua. Watakudai kama shilingi 19,000 unapotaka kutoa watermark ama kutoa ile neno lao kwenye video uliokuwa umetengeneza, ili uweze kutengeneza video zisizokuwa na neno lao ama watermark. Lazima ulipie shilingi 19,000 kwa mwezi. Lakini hapa tunakwenda kuona ni jinsi gani tunaweza download KINEMASTER bure pasipo kulipa hata shilingi 100. Okay, fuatana na mimi. KINEMASTER ili uweze kuipata, cha kwanza huwezi kuipata Play Store. Ya Play Store inakuwa ni ile ya watermark. So utaingia katika browser ya internet ya simu yako yote unayotumia. Mimi hapa natumia browser ya Chrome. Alafu nikija hapa nitaandika JIRIWAS blog. Hii ni blog ambayo tunatumia, ni blog yangu. Utaandika JIRIWAS online.blogspot.com. Tutaisearch ama tutafungua hii blog. Ikishafunguka usipate shida kabisa. Utaexpand blog yako ama hii blog yetu. Hapa sehemu ya download file utaikliki mara moja, download file. Ikishafunguka download file, utapandisha juu, utaikuta KINEMASTER hapa. Hii hapa KINEMASTER. Ukishaona KINEMASTER Pro download, utagusa hapa chini kuna kaneno download. Baada ya catch up the below, download hapa, download KINEMASTER. Ita process file ili uweze kufanya download. Hii hapa. Okay, ishafungua KINEMASTER Pro video editor. Hapa ninatumia MB 51. Tutaklik kama mshale ka download kwenye hii alama ya kijani. Ita process file kwa ajili ya kuweza kuifanya ready kwa kudownload. Hapa your download. So hii hapa ilishakuwa action au ilishakuwa ready kwa ajili ya kuweza kudownload. Click neno download, inaanza kuingia katika simu yako. So hapa tushai download, lakini sehemu gani unaweza kuikuta baada ya kumaliza kudownload? Ikidownload ikimaliza, inapatikanika hapa. Tafuta file manager. Kwenye file manager tafuta sehemu ya apps, utakuta hii hapa, ama otherwise unaweza ukaja ukafungua hapa all files, alafu ukafungua sehemu ya internal storage, tafuta folder ya download, utakuta KINEMASTER hii hapa. Kuinstall utaiklik mara moja tu, ita process. Lakini kama haitashindwa kuinstall hii solution, kama ikashindwa kuinstall KINEMASTER, kwa mfano katika setting ya simu yangu hapa, ninapokuwa nimezima program ama kwenye sehemu ya security, kuna file inaitwa unknown sources. Ikiwa imezimwa, siwezi kuruhusiwa kuinstall hii program hapa, hii unknown sources. So let's say tunajaribu kuinstall hapa KINEMASTER. Hebu tu install. Hapa tunaona ninagoma. So cha kufanya, utaenda tena setting kama imesumbua tatizo hili, lakini kama imekubali kuinstall, utainstall tu moja kwa moja. So cha kufanya hapa, utakuja kutafuta hii unknown sources, utaiwasha, alafu utarudi, ndipo itakuruhusu kuweza kuinstall KINEMASTER
katika simu yako. Make sure kwamba una install KINEMASTER. Kwa watumiaji wa Samsung, hii ni bora zaidi na kuwa na chroma key, sehemu ambapo unaweza ukafanya miracles na maajabu mengi kupitia green screen. Kwa hii KINEMASTER click neno install, itaanza kufanya install, utaweza kurun application ya KINEMASTER katika simu yako. Asante, naitwa Swahibu Hassan Jiriwa. Facebook, Twitter na Instagram ni cheki kwa Jiriwas TV, lakini kwa namba ya simu ni 0716 4373 11 0716 4373 11. Download KINEMASTER bure kabisa. Lakini pia unaweza kupata linki hii ya KINEMASTER chini ya video hii kwenye description. Download KINEMASTER.